Wakazi wa kijiji cha Bokimai eneo la Tabaka kaunti ya Kisii walifanya maandamano hii leo kulalamikia ukosefu wa umeme. Kijiji hicho kimegubikwa na giza kwa miaka miwili sasa baada ya transformer kuharibika. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, ukosefu wa umeme umetatiza shughuli za matibabu hospitalini na kwenye biashara. Ni ghadhabu za wakazi wa kijiji cha Bokimai eneo la Tabaka Mugirango Kusini, wakielezea hasira zao barabarani kulalamikia ukosefu wa umeme kwa zaidi ya miaka miwili. Wamekuwa wakililia transformer mpya ila kilio chao kimeambulia patupu. Hii leo wakubwa kwa wadogo wakitoka nje na vifaa vyao vya kielektroniki kuelezea malalamishi yao. Kuna wengine ambao tulinunua mafriji kwa nyumba na kuna wengine ambao tuko na madispenser kwa sababu ya kuku na wakati vitu vingine kama kwa mafriji. Hizo vitu zote zimeharibika kusema roho kweli. Wengi wetu hata ukiangalia hapa ni shule, wanafunzi wetu wanasumbuka sana. Hawezi pata prep sama morning preps kwa sababu hatuna stima. Nilikuwa nafuga vifaranga, nilikuwa na incubator. Vifaranga wangu 100 walikufa vile stima ilienda. Tumekuwa na hopes that nini stima italetwa, watarudisha transformer, tutengeneze stima, lakini tangia tuanze hatujapata hiyo stima. Wanakijiji walituongoza hadi katika hospitali hii ambapo sasa shughuli zimekwama kutokana na ukosefu wa umeme. Wahudumu wa afya wameshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kukosa stima. So huwa tunakuanga na shida sana. Lazima labda utumie simu yako, na simu kutumia ndio unaguza damu, sengine unapata umeguza nayo na simu. So challenge ya stima imekuwa ni kitu yenye nasumbua sana. Kenya Power ishughulikie watu wangu wapatiwe umeme. Ikiwa mtaki, basi tutafuta alternative way on how we can get an alternative source of power. Kwa sababu sasa ni mara ngapi nitakuja kwa ofisi yenu? Juhudi zetu za kuzungumza na maafisa wa Kenya Power hazikufua dafu. Ndiyo taswira kamili katika kijiji hiki. Wenyeji wanasema kwamba wamekuwa kwenye giza kwa takriban zaidi ya miaka miwili, na wanasema kwamba iwapo hali itazidi kuwa hivi, basi hawatakuwa na budi ila kufanya maandamano ya kila siku. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Tabaka, kaunti ya Kisii.